News. Karibu kwenye taarifa za yanayojiri, ni kujuze mawili matatu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Langu jina ni Hadi ya Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza tukingwananga tuanze na hili, ambapo Rais William Ruto tayari amewasili jijini San Francisco, ambapo anatarajiwa kukutana na wakuu wa kampuni kadhaa za teknolojia kwenye ziara yake nchini Marekani. Miongoni mwa maafisa wakuu wa kampuni anazotarajiwa kukutana nao ni kutoka vilevile kampuni ya Apple, ile ya Intel, Microsoft, Google, kama njia moja ya kuhimiza kuwekeza humu nchini. Thank you.